Hello guys, this is your girl Doreen Mwende. Welcome back to my YouTube channel. If you are new here, karibu sana, tunapenda wageni sana huku. Kama wewe ni mtu wangu wa nguvu wenye tulianza from the start, wenye wamekuwa akifollow history, wenye wamekuwa akinisupport, kulike, comment, kushare. Nawapenda sana, niko hapa juu yenu. Ningekuwa si nyinyi, singekuwa hapa niko, so I appreciate you so much. Msishangae kwa nini naongea hivyo, niko naoma. Najua kuna outbreak ya homa, watu wengi wako naoma. So kuuliza tu msee anakuambia mimi niko naoma. Kuna outbreak ya homa. So najua watu wengi wanashangaa ninafanya nini na huyu demo hapa. Bidha mi guys, siku anajua ni anakuja. Mimi nime receive tu a call, nilikuwa nimetulia hapa, mtu ananiambia, "Oh Doreen, mimi ni fan wako. Ningependa tukutane tuongee this and this." Najua nilikuwa free. Nikamwambia mimi siwezi toka, labda nikutumia address ukuje. Si mimi nilikuwa nadhani ni fan wangu. Kukaa, nasikia mlango imebishwa. Kufungua ni huyu demo ameingia. Sasa mimi sijui mbona amenidanganya. Mbona hajaniambia ni Irene, nataka tukutane Doreen tuongee this and that. Mbona umepitia njia zingine? Okay, nimepitia njia zingine kwa sababu nilijua obvious kan ningekwambia ni mimi tuna meet na wewe, obvious ungekuja. Mbona hujakuwa mwepe nikaniambia Doreen nataka kukutana naye tuongelee hii? Achisa hata kama singe make ningekwambia acha nifikirie. Si atakufanyia mtu hivyo. Unajua vile nimekasirika wewe. Sikuwa dakika hii kitu iwait sana. Nilikuwa nataka tu just meet and talk. Tutalk nini? Hebu kwanza tuambie ulikuwa wapi. Unajua vile tulisumbuka hapa tukidhani umekidnapiwa, ulikuwa wapi? Nilikuwa tu nafanya fuatilia kitu kingine. Na mbona tabu nyuliona tukisema umekidnapiwa ungesema hujakidnapiwa? Nilikuwa busy sana. Ulikuwa busy ungesema hata mu utumie anaitwa nani huyu brother wa Riaga, amu uambie tu huyu Riaga hapa. Umwambie mimi siko kidnapped place, niko safe. Wewe unaenda unanyamaza, tunadhani uko place mbaya ama nini? Sort vitu out. Nini hizo ulikuwa na sort? Okay, mimi kenye imenileta hapa, I just need to apologize. Una apologize nini? Kwa kila kitu nilikufanyia just. Kwa hivyo wewe na Riaga mmeenda mkakaa chini mkaona acha tubebe huyu Doreen ufala. Juri aga juzi amekuja akiniambia wewe nataka ku apologize. Hiyo ndio mpango mmenipangia si ndio? No. Mkuje mwanza kuniambia, "Oh Doreen, I'm sorry." Labda mimi siwezi kutrust sasa. Si labda ulienda na Riaga mkakutana. Hatujakutana tukaongea naye kuhusu. Mimi baadaye nimekaa tu chini nikafikiria nikamwambia watu I need to apologize. I'm sorry. So unataka nikuamini aje? Nikuamini aje? Wewe na Riaga mja plan. Juma na Riaga tena ame apologize. Ndio umekuja uka apologize. Mbona ukuja fast sana? Hata ukimcall atakwambia si hatuja plan anything. Ye labda kuna reasons zake mbona amekuja ku apologize, na pia mimi niko na different reason mbona nimekuja ku apologize. Sema hizo reasons zako. Mimi nataka tu nisamee kila kitu nilofanya. Bwana nikusamee. Nisamee to everything that I did. Ulikuwa umeelewa kufanya hizo vitu? Sikuwa nimeelewa. Ulikuwa mwenda wazimu? Hapana. Na mbona unasema usamee? Sio ulifanya ukitaka? Si kufanya nikitaka. Mimi hata sijui ni nini liniingia, but kila mtu anasema hivyo. Riaga alikuja sijui nini liniingilia. Wewe sijui nini liniingilia. Nini iliwaingilia? Si mlifanya hizo vitu mkoa soba? Okay, ni sawa nataka tulifanya kwa soba, but mimi mwenyewe na regret. Una regret nini hapa ya kulikuwa? Na regret tu kila kitu yenye tulifanya na Riaga, anything. I just regret it. Nataka tu nisamee. Kama tunaweza kuwa like best friends ama yes, usijaribu. Okay, sitaki marafiki in my life mimi. Ni sawa tu, bora unisamee. Mimi siwezi wasamea kitu moja na Riaga. Vitu menifanya niende through ni mingi sana. Mbele yangu nakuja unasema unataka Riaga. Unanitusi mimi ukiniambia sijui nini. Sio mbebea mtoto. Enda uzae. Mlea mtoto. Tushare solve everything out. Mme solve na nani? Na baba mtoto. Baba mtoto ni nani? Ni Rijo. Maajabu watu wangu. Rijo ama Riaga, mume umeconfuse, umeelewa ama uko soba? Niko sawa kabisa. Sababu mtoto amechange from Riaga to Rijo. Yes. So wewe mwenyewe na kinywa chako ulisema baba mtoto ni Rijo, ni Riaga. Ni vile tu, yani nilikuwa nataka kuteka advantage juu ya Riaga, but nimeona tu sipo wa Kenya nafanya. So nikaamua tu like niseme tu kweli baba mtoto ni nani. Sasa wewe umeenda sasa labda umeona, "Hey guys, huyu msichana ni mrefu sana." Ameona Riaga amepoteza job, saa amekimbilia Rijo. Si tudanganye sasa. Mhm. Si hata mambo ya job. Ni vile tu like nimeona tu nimekaa chini nikafikiria niko na tu like niseme tu kweli. Msichana tunakuja wewe ni god digger, acha kujifanya. Umekaa chini ukaona sasa Riaga amepoteza job, ako jobless. Haizi lea mtoto. Acha upelekee Rijo mtoto, si ndio? Rijo ndo baba mtoto. Tuko sure aje. Umeshinda hapa. Kila video ulikuwa unasema Riaga.
mtoto wangu babake niliaga, mume wangu niliaga. Sasa hii umeona amepoteza job, umesema ni rejoice. Mimi hadi sijui nitakwambia aje ndio ni believe, but mimi nasema ukweli. Tukuamini aje, unasema ukweli, tukuamini aje. Ninasema leo nasema tu ukweli. Mbona siku ya kwanza vile umeona hizi drama zimetokea, ukusema ukweli, umengoja after everything imekuwa okay, imeharibika, umeniharibia familia, sawa ndio nataka kurudia ukamake familia yako sawa, wakatushaniharibia yangu, si ndio hiyo ndio furaha yako, si ndio? Si ati hiyo ndio furaha yangu. Najua tu riaga mali yako mtarudia na tunaimtamake. Tutarudiana aje na usharibu kila kitu. Nadhani kile vile umeharibu sasa inaweza rudi. Mta solve everything na mturudiane tu, but mimi nishasema ukweli. Baba mtoto wangu ni rijo. Mbona si riaga? Mbona ukasema ni riaga? Mimi najua vile ulikuwa unapiga story, ulikuwa unatamani life yako. So vile nilikujanga hivyo kwako, ikabidi tu nidanganye ni riaga, na pia vile riaga alikuwa anataka mtoto. So nikadanganya, ndo at least umake love na riaga. Umake love na riaga. Nini ile umemfanyia mpaka akachange, akachange? Mimi vile alikuwa ananishit kama bibi yake, riaga ajeni shoutia, ajeni receive a voice, ajifanya anything bad to mimi. Mimi yule mfanyaye yenye sahi nikikutana naye alikuwa ananirisia voice, alikuwa ananichapa, alikuwa ananena mimi si bibi yake, alikuwa ananena tu mtu mbaya. Nini yule mfanyaye? Jumiri agasi kwa namjua hivyo. Kuna kitu nilifanyia. Hakuna kenye nilifanyia riaga. Hakuna kenye nilimfanyia. Kwa hivyo nataka kuniambia nilala hivi akaamka akaona Irene ni the best. Hakuna msichana mwingine. Zile vitu zote nilifanya naye, mapenzi yetu tulifanya naye akasahau juu tu ya mtoto. Hakuna kenye nilifanya riaga. Riaga tu yeye mwenyewe ndo aligive in kwangu. Je, Irene mimi siwezi kuamini. Mimi nakujua vizuri. Siwezi kuamini. You know very well nakujua. Na juzi hapo umekuja ukatudanganya. Sisi tulikuwa na mother-in-law wako. Mama Riaga. Tulikutana na yeye. Mbele yako kamwambia mtoto ni wa nani, ni wa Riaga. Tukakutana na mimi, wewe, nani mwingine na Stano. Ukasema mtoto ni wa Riaga. Ukasema mtoto ni wa Riaga, ukakwama hapo na ukasema mtoto ni wa Riaga, ufanywe nini? Wewe ni wewe mama mtoto, unajua mtoto ni wa nani? Nini imekuchange? Mimi kenye nataka tu ni moja. So to everything that imekuwa in the past, tuamue to solve to kill every issues. To solve aje? To solve. Asusharibu kila kitu, umeharibu kila kitu, umeona Dorima amefika, acha akufe ama acha afanye nini? Ndio nasema acha niende yako kama mjinga, nikadanganya niko sorry nione vile katafutia, si ndio? Mimi bado sikudanganya. I'm really sorry. Nitakuamini aje Irene? After vitu zote umenifanyia, nitakuamini aje? See, imagine tumekuwa best friends for long. Tumekuwa best friends, yes, kata hii, but vitu ulinifanyia iliua everything. Una accept aje unifunjie familia na kuite best friend? Hata kasi si best friends, but just forgive me. Mimi siwezi kusamea. Wewe na Riaga, nyinyi wawili siwezi wasamea. Mtara at least naweza samea ni sister yangu kidogo. Juu huyu ni mtu tumezaliwa pamoja. Ni mtu tumelelewa pamoja, mama moja, baba moja. Najua alinikosea, but alikuwa amefight kidogo, alikuwa ameenda kuongelea story yangu. So huyo ndo naweza forgive, unajua alifanya kitu once, but wewe mlifanya once, si ni more than once, more than twice, more than thrice. Kitu mlikuwa mnafanya mkifurahia, saa hii imekuwa ni sorry. Mbona hukusema sorry time tulikutana wewe mara ya kwanza, after umeniharibia familia yangu, ukachukua kwangu, ukachukua mwenye nilikuwa naita bwanangu, ukachukua kazi nilikuwa naita yangu, ukachukua hizo vitu zote. After hapo tukakutana tena. Tukakutana tena na tena. Mbona hizo siku kusema sorry? Unajua sio kiamua kuniforgive. Hizi vitu zote tutasolve. Wewe ni one by one, na kila kitu obvious itarudi vile ilikuwa. Mbona? Kama ulikuwa unajua vizuri mtoto si wa Riaga. Ulikuwa vile unasema juu mimi najua maybe mmeplan. Kama ulikuwa unajua vizuri mtoto si wa Riaga. Kama ulikuwa unajua vizuri hizi vitu zote unadanganya. Mbona ukusema from day one? Mbona sasa after Riaga amesema, "Oh, I'm sorry Doreen. Oh, nisameni," ndio umejitokeza ukasema sorry. Unajua nimekuja yani personally. Hakuna mwenye amenituma hapa. Si Riaga amenituma hapa ati kwako nikuje ku apologize. Nimekuja tu peke yangu ku apologize. Kama tunaweza. Kama unaweza nijinga hivi. Mimi si mtoto eti mtoto wa class 1 mwenye ukisikia nimemwambia sorry. Oh, sawa. Thank you. Mimi si mtoto. Umenifanyia vitu. Nimelia. Unajua machozi gapi nimemwaga juu yako? Unajua ni usiku gapi nimekaa hata silali juu yako? Okay, lakini tunaweza solve to everything. Tunasolve kitu kuna solution. After vile umenifanyia ndo umeona solution. Wewe unajua nimepitia nini mpaka nikakuwa mali niko?
ama ni jama yenyu wewe na riaga. After mwana story ya fei ni maili. Yako na ni maili. Sasa mna plan kitu ingine kubwa, mkuje mnifanya nikufe. Sino mnataka nikufe ni wacha na amani. Hakuna kenye tuna plan. Mimi nimekwambia nimekuja hapa personal. Hakuna mtu mwenye hapa amenituma. Unadhani nitakwambia? Nimekuja tu hapa kuomba msamaha pole pole tu. Kuomba msamaha. Hiyo msamaha ilikuwa wapi? Time nilikuwa nalia. Hiyo msamaha ilikuwa wapi? Time nilikuwa nateseka, sina place ya kukaa, sina food, sina dafa ya kunirudisha kwetu. Hiyo msamaha ilikuwa wapi? Sasa ndo nimekuja. Nimekwambia nimekaa tu chini kafikia kwa watu better ni solve everything. Mbona hizo vitu uko na mapema? Mbona ukosema huyu ni best yangu? Mimi Irene unajua vile nilikusaidia mimi nikakutosha ngo. Hiyo haikuwa enough nikakupea place ya kuishi, nikakupea food, nikakupea nyumba ya kulala, maji, place ya kuoga. Kila kitu nikakuprovidea. Si kwa hiyo kwambia Irene unalala kwangu ni parents. Unakula chakula yangu ni pee pesa. Unatumia sabuni yangu na maji yangu na kila kitu ni pee pesa. Umeosikia? Lakini si nisamee tu. Ah, niambi umeosikia nikuishi hizo vitu. Na joujai, lakini na mbona wewe ukanilipa mabaya kwa mema? Mbona hata ungesema huyu msichana atisa amenifanyia vizuri, hata nitafute mwanamume mwingine huko nje. Hivyo ndio unaweza lipa mtu akifanyia vizuri. Unajua nimekuja tu hapa unisamee. Nikusamee nini? Irene, nikusamee nini? Nisamee tu mambo yote ulifanya. Najua ulikuwa unataka riaga. Si leo na kama maisha mzuri ukataka riaga. Riaga sasa yako single. Ana mtu atakusumbua eti, "Oh Irene huyu ni bwanangu, oh ni nini?" Mbona msiende mkamove in, mkamake live na yeye? Mimi sitaki kuenda. Sitaki ni mtoto wake. Mtoto hivyo sana. Na mtoto si wake, mtoto ni wa Rijo. Sasa umeanza kuinsist mtoto ni wa Rijo. Umemeet na Rijo mwenyewe? Rijo anajua everything. Rijo ako wapi na Rijo sasa alikuwa amekidnapiwa, alikuwa amepotea, tumejua tu wako. Ni jana ama ni leo jana? Ndio tumejua where about yake. Vile nilitoka huku ni vile nilipotea, nilipotea ku solve everything. Nilikuwa ndani. Ulikuwa wapi? Nilikuwa tu nataka nikikuja tukuje tu solve everything. Na kama unasema umekutana na Rijo, umekutana na yeye lini? Juu Rijo last time mimi nilimuona, niliongea naye akaniambia, "Ajui Irene mahali yako, hata alikuwa ananiambia ni gani anajua mahali huko." So tuambie mmekutana wapi na lini? Tulishaongea hizi vitu zote na Rijo. Hata ukicall Rijo saa hii, tumcall, atasema hizi vitu zote tumesha sort out everything. That's when nimekuja hapa ni apologize. Hata watu kituona na mimi na Rijo wajue like nilisha apologize. Nikachana na mambo za riaga. Mimi Irene unajua hizi ni bebe ufala. Wezi nisidanganya juu mimi nakujua na najua akili zenyu na riaga na riagazi kwa hivi. Mmeplan akakasichana kama ile. Hata tukatafutie peni nyingine. Labda mnataka nisafe vizuri nikufe niwaache na amani. Na mimi Mungu mwenye naombanga hata nifanya nikufe. Hatuwezi kuombea ukufe. Na kujua Irene na riaga. Bila mlinifanyia mimi mnadhani naweza waamini. Mimi na riaga tulishaachana. Mtaachana ajili ya gamu nyame kuwa hapa akikuambia akituliza, "Oh Irene ako wapi? Oh nataka bibi yangu ako wapi?" Mimi na riaga baby. Sasa hii hakuna kinyume. Hatuwezi endelea jua atajua mtoto si wake. Mimi usinidanganye. Anajua yeye mtoto si wake. Ushamwambia si wake. Mtoto si wake. Atajua tu. Ana siwezi shinda nimemdanganya. Siwezi kipiki tu for long. Uko sure aje sile tu na mekelea mtoto juu na jari agame mpoteza cho. Tutaenda DNA na itaonekana. Kenye nasema sasa hivi ukweli. Rijo akikuja uko ready tuende DNA. Niko ready tuende DNA. Na hata umeona ukiuliza story ya Ariaga ulikuwa unasema uko ready muende DNA, uko sure mimba ni Ariaga. Rijo nilijua hata. Mbona confuse watu wewe? Alikuwa amenitrust kabisa. Angekubali na tuende DNA. Ndio maana nashangaa nini yule mfanyia trust yenye alikuwa nayo kwangu ikakatika. Sasa ikakuwa trust yako na yeye. Unajua kenye nilifanya hivyo riaga gani kwa sababu alikuwa anataka mtoto. That's why ika give in pia haraka. Sasa mtoto ni yeye alifanya uchukua advantage yake uniharibie ndoa, nyumba yangu, biashara yangu na maisha yangu. Okay, I'm just sorry for everything. Mimi nadhani nitakuamini na kuniambia, "Dorina, I'm sorry for everything." Nitakuamini. Mimi sijui ndio nitafanya nini ndio ni believe kwa sababu Kenya nasema leo ni ukweli. Mimi kitu mimi najua Rijo amepatikana. Hiyo ndio tulichunguza na tuka make sure Rijo amepatikana. Hiyo ndio story ilikuwa inanipea stress. Sasa mimi nataka nisikie from Rijo aniambie, "Dorine, nimeongea na huyu msichana. Tume solve things na mahali tulikuwa pamoja." Kitu kingine, wewe, mimi na huyo mnaita bwanako Riaga,
ukuje mbele yangu umwambie mtoto si wake, mtoto ni wa Rejo. Nione vile atareact. Akikosa kukasirika, nijue ni kitu mmepanga. Pia akikasirika nitajua ni kitu mmepanga. Tena mimi usini apologize. Kuna mother-in-law, Mama Riaga. Ulimuongelesha vibaya mbele yangu. Kuna brother wa Riaga. Tulikuwa pamoja. Unasikiza watu vizuri? Ulimuongelesha vibaya mbele yangu. Ah, watu wakusanyike pamoja. Mpaka huyo bwanako, unaita Riaga bwanako na baba mtoto wako. Mkuwe pamoja, mseme hizo sori zenu. Hapo ndo nitajua vile nitafikiri. Kila mtu anaenda ku apologize kwake mwenye amemkosea. Sasa umeona bwana umeanza umeona umeona uanze na mimi. Ni wewe ndo nilikosea sana. Mbona ungemaliza na mimi? Mbona ungemaliza na mimi? Si wewe ulikuwa my best friend. Mimi so si lazima, best friend wako sahi elimu hata mimi. Sinasema ulikuwa my best friend. So lazima ningeanza tu na wewe. Kwa hivyo kitu nifanyia ungefanyia best friend wako, si ndo? Hivyo ndo my best friend uishe. Si ndo? Kitu ulinifanyia ndo uliona the best thing unaweza fanyia best friend wako, si ndo? Mimi najua si hivyo vile unafikiria. Siwezi fanya hivyo best friend, but ni vile tu mali nilipeleka hata mimi sijui nili niingia. Utafanya hivi saa hii nikiwa na wewe hapa. Upigie huyo kijana mwitanga Yaga. Jumali yako niko sure anaulizi uko wapi jupia ya Jumali uko. Na mimi sijui kama Jumali uko ama ni tuchocha mlikuwa mnatuchocha mlikuwa mnajuana place mko. Yeye huwa anajua mali niko. Mimi sijui hiyo ni uongo ama ni ukweli. Umpigie. Umwambie place tukutane. Mkua watatu. Nisikie mkiongea. Uko na simu juu yangu hezi shika. Mi sijabeba simu. Mimi niko shua hezi shika simu yangu. Mi sijabeba simu. Wacha nimpigie na yangu tuone kama atashika. Kia kitu the same. Ama akose kuongea kitu the same. Juu mi nakushuku mmeongea na ye. Mi sijaongea na wewe mpigie akupe opinion yako. Uta sizi mpigie na ina amba. Wacha nimpigie na ingine inyajua. Na mimi nikipata mnanichezea akili tena nikufanyie nini? Mimi hadi sasa sijui lakini wewe piga tu confirm. Si ndio utaongea na yeye si mimi siwezi ongea na yeye nitaongea na yeye. Si ndio unaongea na yeye? Mimi sasa naongea na yeye mbona? Na mimi hatujaongea na yeye tuja discuss kitu yoyote. Ah, si ndio mwambie niko na yeye hapa nataka muongee. Ndio mwambie story unasema mtoto si wake. Umwambie story unasema uko na Rijo. Hii ya juu kama ni yangu, so sijui kata chukua. Anachukuanga ni namba ama yenye. Nana ya shiki simu. Ashiki simu juu anajua mnajuana. Ajui kitu yoyote. Juu anajua uko hapa na anajua umekuja hapa. Mlikuwa mmeplan kukutana na mimi leo. Labda kuna sababu zake hapa na mimi hakuna kinyo tuliongea na yeye. Mimi wezi nidanganye vile unidanganye mara ya kwanza nikaingia box yetu ni rafiki yangu. Wezi fanya anything bad to me. Siwezi. Kukuamini tena wewe sawa. Hello. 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 Nina. Dorin. Hello, si Dorin. Ni nani? Ni Irene. Yeah. Unafanya nini na namba ya Dorin? Amekucall juu niko hapa na yeye ndio atakumwomba msamaha. Sasa alikuwa anafikiria ati tume make up na wewe ati tukaongea na tujaongea na wewe. Wewe umekuwa wapi first of all? Mimi nimekuwa mashughuli zingine. Shughuli gani ndio nakuuliza? Nimekuwa nikishughulikia vitu zingine. Wewe mwambie hatukua na wewe. Nijibu kwanza, shughuli gani specifically? Nimekuwa nikishughulikia vitu zingine. So uliamua kudisappear hivyo? Eh. And how about the pregnancy? Pregnancy si yako. Eti? Si yako. Yani you mean Irene for all this time umekuwa shoki ni waste time ukaniharibia familia? Mimi sija kuwastia time, mimi boss yako. Boss ya nani? Boss ya nani? Ni Arijo. Irene you can't be serious. Hizo ni nini unaniambia by the way?
But then you're very serious. What about Ambia Dorina asijiongee na wewe? No, I'm still speaking to you. Na mbona basi ukanifanyia hivyo kujua ball ni ya Rijo? Ball ni ya Rijo. So, to mean I ulikuja ku break ndoa yangu ama nini? Cause right now sina job, sina okay, uliona sina job ndio maana ukasema ball ni ya Rijo. Sina job. Mimi nilisha make up my mind na najua ball ni ya Rijo, ball si yako. So for all this time mmekuwa mkihide na Rijo, si ndio? Hatujakuwa tukihide na yeye kitu yoyote. Yeah? Hatujahide na yeye kitu yoyote. Ama mmeme plan na Doreen mniambie hivyo by the way. Hakuna plans yetu mmemake hapa. Like you people just want my life to be so miserable, si ndio? Si hivyo, tutaongea baadaye na tumake up everything. Hebu patia Doreen hiyo simu. Unasema nini wewe? So, hizo ni vitu gani mmeanza fa by the way? Vitu gani mimi na nani? Huyo Irene anafanya nini na wewe? Si Irene umemtuma akuje kwangu? Nimemtuma. Riaga, uwezi nichezea akili mimi Riaga. Nikuulize, amekwambia nimemtuma mimi? Si mmepanga naye akuje kudanganya wako, sorry. You can't be serious. Mimi nakwambia utanichezea akili mimi. Sawa? Nikuulize, Irene ako hapo na amesema mimi ndio nimemtuma. Wewe fanya hivi. Amesema ball si yako ni ya Rejo na alikuwa na Rejo place alikuwa. So wewe ulikuwa mjinga. Listen to me. Ulikuwa mjinga ukaribiwa na watu familia, wao sasa hivi wamerudiana au umebaki single. Hapo jua kutumia akili yako mzuri juu na wana ujui. Mko wapi sasa hivi nikuje hapo? Ukuje ufanye nini? Just self mko kwa nyumba. Hatuko kwa nyumba. Unataka kuja kufanya? Nakuja. Hatuko kwa nyumba, usikuje kwangu. Nikwambia kwangu sikutaki. Nimekwambia nakuja. Siko kwangu. Like umeniharibia tu life by the way. Umeharibia nani? Sino uniharibu life yako. Usiniletee mimi mdomo. Anatuambia nini? Uko sure mjaplani? Hatujakuwa naye. Yeye mwenyewe pia anasikiza tu hizo vitu hapa saika wewe. Mimi Irene najua mnaona nikiwa mjinga, si ndio? Unajua leo nimekuja nimejihumble na nataka tu unisamehe. But mention hizo vitu za kitambo. Mimi una hizo vitu za kitambo unajua vile zinilikos. Okay, za kitambo.